Nikweli tulimba tizwa na rona manji na kweli. Sizini tofautizana na watu wale wengine. Tunaongozwa na roho kwa kila jambo yoyote. Roho ndiye mkiongozi safarini ya mbinguni. Roho ndiye mchungaji sizini kondoo wake kwa tumunyenyeke. Tuchunge imani yetu nyakati hizi za mwisho. Nikiangalia sana uko ndani mwa wateule. Imani imepungua, upendo umepungua. Mukorana hii twachuki rafiki yake vitina. Kila siku wanateka mangale na wateule umonja utekete. Tumekanyanga kipindi kinaitwa lala salama. Mazonja mukae macho mulinde inji salama. Maombi ndio makombora manzuri hile ya sumu. Ushirika pi ya upendo ndio chakura ile mbora. Bunduki atari zazi na mbomu tanguru neti mukamatemu. Wejonjo kipindi lala salama mkubwa hapo wanaitwa. Jinani mupenda mwili kutoka soko mjinga. Mafundicho yake yana husikana na utanjiri. Utanjiri wa dunia na maendeleo mamwili. Wanafanya mambo mapya wateule wazubae wakamatwe waboto. Wale wako na bidii sana kwa kazi ya Mola. Wale wanapenda kazi ya Mungu kuliko ya. Wale wanaomba Mungu kila dakika yoyote. Wametiwa kwa kompyuta la kutopunza mapepo. Wanafanya mikutano kila siku kwa mwezi topu anje. Ndiyo hiyo aleluya saudhi mbi. Aleluya saudhi kenda. Aleluya saudhi monja. Aleluya kona monja. Cha cha cha. Aleluya saudhi mbi. Aleluya saudhi kenda. Aleluya saudhi saba. Aleluya monja wanomebi. Awagewa. Ya watoto tushikane tusaidie watu wale wadhaifu. Mungu wetu ni upendo. Mungu wetu upendo. Cha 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 cha. Haya aleluya saudhi mbi. Aleluya saudhi kena. Aleluya monja aleluya saudhi sapa. Pagana na umewa hebi ya watoto tushikane tusaiti watu wale wadhai. Mungu wetu ni upendo kwa wale wako kwa sasa hata wale watagunja. Smile, smile.